soy en yo wow wow I soy en yo wow ochan bechon I soy en yo wow ochamen ankel I soy en yo wow ochan bechon I soy en yo wow oulen ankel I soy en yo wow ochan bechon I soy en yo wow ochamen ankel Vids Media. Korop kut mi tosil nyop pipa kan goyen. Korop kut mi to tipen kisiti senyoman orangune tuka. Korop kut mi to tipen lokaloruang ake konye taipich. Korop kut mi to konye Picho wechen gomon Korop kut kirpecha osultanyong Korop kut kirpecha korenyong Patepen apundon lapay chomito korenja Moi man Korop kut Korop kut Korop kut Korop kut mi to konyet Picho wechen gomon Korop kut kirpecha osultanyong Korop kut kirpecha korenyong Patepen apundon lapay cho mi to korenja Moi man Korop kut Korop kut Korop kut Korop kut Ochamen ankel I soy en yo wo Ochan pechon I soy en yo wo Oulen ankel I soy en yo wo Ochan pechon I soy en yo wo Ochamen ankel Pungung, sana kujit di buat cini uko cerangga. Ile ngambo sini jus. Sana ngene do pungung lima kongong pungung apa ni pungong apa tunasema toka hapa tutoka Chepkupei tulekea pale na Kujit hapa inaitwa Miskwony lakini si Miskwony ni sehemu ya kule wodi ya inaitwaje inaitwa Endou
Unaona? So mazee na unaona weather hapa, miti hapa. Yeah. Wazi yani. Nasema bongong. Safari bado ni ndefu. Wazee bado how many hours? 3 hours. Karibu 3 hours. Ayeyeyeyeyeyeye. Kapchok tuona zile karibu. Laga jesra. Thank you.
Mimi nachukua video polepole. Watajuaje bwa? Mlima pale juu yote. Nafika mlima bana. Hakuna kuchoka man. Simona hata vile nakaa. Ruka. Rastafarian. Panda milima, milima na mabonde, tunafika kule silowo, mambo ni hatari, kujikaza, hakuna kupumzika, numa numa. Man, kama uje kuja hapa, uje tembee mlima. Unaona hii mlima hii? Tumemaliza kilomita mbili, bado tunazidi kupanda. Hata mbili ni kidogo. Bro. Omara kama ndume kama kwa pale pamekaa. Hii ni kilomita zako sasa umeshamaliza. Na bado. Na bado. Hii ni a quarter of the journey peke yake. Wacha sasa kaende. Wacha katambe. Kila mtu anashika mzigo wake. Na mna hiyo. Akofia kofia kofia. Oh nimesahau. Baru sema neno bwana. Sema neno moja hapo. Tumetoka kule. Unaona kaka kule. Uko hapa. Mbele barabara yote ile. Ndio. Na tunaenda bado. Bado tunaenda kuzunguka. Bado. Unaona kwa ile miti. Noma sana. Cheki tena barabara yote. Miti gani? Tari nyoman. Nasikiaje bro? Niko mama. Si mchezo. Round hii si mchezo. Round hii sio mche? Round hii si mchezo. Hapa ni abulingichi. Usiniteka. Sema maneno yako tu. Sema maneno. Ufika Java. Ukoje? Una feel aje? Hata uongee yana. Hata siongee. Maana kuna mambo yameishiwa yani. Bali ukiona Java sera asemi kitu. Anatingiza kichwa tu. Mimi nakwambia. Hali si hali. No man. Hey brother, next time timu nakuja kumjipange. Baro ini ka ile zida ku dance. Noma. Zaidi. Dance viki huko hata kwa. Tepo sera. Dance viki huko. Unaona dance una control. But this one you can't control man. Ndiole sasa hii ndio nyuma kunyao sasa ndio hii. Sasa hiyo ni nini? Sasa. Hiyo ni sasa ni hiyo mlima. Kunyao iko somewhere hapa hivi. Nyedenya. Nyoni mwisho hii. Au ya kweli kweli. Hatujui kama tarudi bana Chepnyal. Kama ndio safari. Safari ilikuwa ni ya mguu. Kuna venye mbaya yani. Kutoka Kokuriwa, maitwanga aje place. Kokuriwa. Kokuriwa. Place ilikuwa noma. Watu walijikaza na masoda kwenye kwa nini twanga aje? Ambeni mbaya yani. Gunia. Kwa gunia nyana. Kuna watu wako na wanalala lakini hii. Wewe misuli de pisia. Magoti pisia. Nimwambia. Chepa sera. Thank you.
Damascus 1986. Sasa ni mlima sasa kama ya nini kama ya Segera. Yang Kisumu Town. Swagger to the street. Siapa ke jali pak? Jago main siapa ke jali punya deh. Kita tuh
Anaopenda kula samaki. Bure. Unaje hapa? Haki hapa kweli kuna kipamba. Samaki kwa wingi. Ndio hizi. Siku kwa mingi. Mm. Ini motorboat. We are going to Chepakachim. Hey. It's about how many kilometers from here? 20 kilometers from here. Uh-huh. And now this team Chepakachim. Yeah, man. We have one lady. And yesterday we walked 30 kilometers to Creech. This part of West Pokot. Those who are, they are still thinking the West Pokot is not a beautiful county. The county of hidden treasures, eh? Actually. Have a look, man. Tell it. This is public participation. Community. We are going for community mobilization for a program called Enhance Climate Change in West Pokot, and then the ward is one of them. It's part of the 6 wards that we are implementing the program. So we are going to Chepakachim sub-location. We are crossing the dam, one of the biggest man-made dam in Kenya. How many kilometers? We are going for 20 kilometers. We have passion to serve our people, to educate our people about climate change, to empower our people. It is not sitting down. Ini wakati ya kusaidia watu wetu. Yeah. So mtoke kule michini na kuja mashinani. Na ini mahali ya pia, it is a very beautiful scenery. Kile mnaona. Sisi tumejienjoy. Despite serving our people, it is part of pleasure. So wewe, ukipange kukuja huku. So hey, marangu ya kwanza kufika Tafwil Dam. Tumekuwa tukiambiwa na wazee na wabeshte kwamba huko ni safi. Na hivi leo tumeshuhudia, tuangalie mandhari kwa salama milima. Hapa Tafwil imekuwa na ilijengwa mwaka 1986. Umekaa vizuri bila. Ilijengwa na Mascon ama nani? Mascon. The Grand Mascon. Soma pale. Na wengine kutoka France. Na tumeona kuna milima imezingirwa. Milima sisi tunaambia ile ni milima ya Kurukuku, sio? Alafu tunaambia kapio kiko pande ule nyingine pale. Alafu Endo Ward iko pande ya juu.
Sasa hii tunaenda straight na kunyonga kwenda kule mbele. Na hizo ni milima za Nasorot. Kuna pande ile side nyingine. Hizo milima za Nasorot. Tumejienjoy. Tumetua hapa Takwel kwa ushindi wa mali. Hii ni Pokot Youth Bunge. Yeah, Pokot Youth Bunge and Masikop. And Masikop. Tumefika hapa tukiwa na pale jamaa anaitwa Alan Anande. Tukiwa hapa na jamaa anaitwa Colimic Inspector. Tukiwa na mwanadada pale mrembo anaitwa Drama Queen. Drama Queen Chebret. Na hapa wazito mwenyewe. Mimi mwenyewe Mr. Jaloba. Ehe. AKA Kamsai. Kamsai. Mimi nikiwa hapa bwana. Jina nyingine ni Night Talent. Producer Night Talent. Ama ukikashirika utaita nani? Ah, mzee. Jina nyingine. Ndio jina nyingine. Mount Elgon. Unaita Mount Elgon. Ndio kwa sababu tumetembea milima mingi hapa Mount Elgon bwana. Tumeona bwana. Hii si kawaida. Na kama wewe unataka kutua place nzuri man, fika hapa Takwel. Enjoy. Vale. Niko samaki. Tumekula samaki. Eh? Hiyo samaki imebaki? Hai, hiyo tumemaliza. Oh! Tumacha nyuma. Sasa hivi tumetembea kilomita ngapi 4? Na hivi bado 16. Bado kadhaa. Bora usikose, bora ukose kufika hapa. Oh nani? Fika Takwel man. Inasemekana ni county of hidden treasures man. Na hii ndio mmoja wapo. Usikose man. Jambo ambayo ilijengwa miaka 1986. Yes. Na Mfaransa ambaye inaitwa Mascon. Na rais wakati huo alikuwa Daniel Toroitich Moi ambaye aliweza make sure kwamba dam hii ijengwe na ambayo iliwezekana baadaye. Na hii ndio mmoja wapo. Na tunaomba ya kwamba waizani ama wahusika ambaye ni Kenchen. Kenchen. Tunaomba ya kwamba watu wetu ambao wanaishi eneo wanahitaji msaada kubwa kabisa. Ni kama kawaida. Ni kama imesawilika. Acha mambo yako hiyo. So ni kama hii wadi yangu, watu wetu wa area hiyo wamesawilika kabisa. Na tumesema ya kwamba hii watu wanahitaji usaidizi ya vitu mingi kabisa. Na kweli Kenya ilifanya kwamba tukotumia boti hili kufika mahali inaitwa Mbokachim. Ni kwa sababu ukosefu wa barabara katika sehemu ya nyanda ya juu. Ya hata jana tulikuwa mahali ambayo inaitwa Kirich. Ambayo kutoka kwa Kebukachim ni eneo ya muda kidogo, karibu 5 kilometers. Lakini kwa sababu hatukuwa na barabara, tukesunguka mpaka Chebareria, Ortum, Ofuj. Kama kungekuwa na barabara ingekuwa rahisi sana. Ingekuwa rahisi mazee. So tunaomba ya kwamba waisani, serikali waweze kuangalia eneo. Nilikuwa nika hapa na imagine watu wanatumia mbinu gani ya usafiri kufikia Senwi ama kufika sehemu nyanda za juu kule Kapenguria. Lakini tunasi county government wafanye jitihada make sure kwamba barabara zinafika sehemu hii. Pia tunaomba waekezaji. Unaona hii motorport sile kisasa. Tunaomba motorport ya kisasa ile kuwezesha watu wetu kusafiri kwa haraka. Ukiona ile speed tunatumia hapa ni karibu speed ya 20 kilometers per hour. So unaona tunatumia muda mwingi sana kusafiri katika hii lake. Samaki ni kubwa kubwa. Na ni ya bei nafuu kabisa. Mimi kwa sasa naitwa Otieno. Yeah. Otieno tilapia. Tilapia. Ayo no biga ju. Amwa kwanya ko sare mwerka jo. Laye no jara. Ya namake moram. Ya namake babotina. Ya namake yotina. Ya namake chumwa. Agete porejo. Kete ka kumurmir. Kumurmir le nanam. Lole maji wenje ya. Kwen kwen. Kwen kwen de poker. Kete ka tapkan wer kejo. Le tap. Ye no jara. Bakinji u porejo. Bakinji u porejo wa jara. Ata ka komos. Ata ka nari. Wer kejo. Mutina le. Kono tubun. An island eh. Yes. This is an island within a lake. Yeah. Rejo tokosema skill hapa inaitwa Pokot. Wakosema kwamba wageuza jina hiyo bana inaitwa Lake Takwel. Ndio kwa jina inaitwa Lake. Inaitwa ngaje? Lake Pokot. Hapa Kositei. Jana tuliumia kutembea lakini leo tuko stare. Tuko sawa. Ile manyumba ngambo si ndio? Hawa ni mawe. Sio ni mawe. Kawanya mwati mige pete le nyona ne Keteka ku pon kwen ku pon kwen le koker Keteka kitap kan wer ke jo le tap ye no jara
bakinji utorenyo bakinji utorenyo wajara ata ga komos ata ga nari wer ka chom kono tubun kpoe ta kyak kpoe ta simbolon kpoe ta jemangan ori ruwa kwa andike som lo jara akwa kindo ye namake moren go bi ka chola bai ke te ka korenyo arose nyindi to lele le lo jara bi ke ke cha kula yo ki pe ta je ka chom ye ta bi je ba ka ji mi lem rein Kesong ala school din. Oko nono ake bwana, nono ko pale oko na sufuria pale. Wanaosha nguo, kuna majerican pale. Wanaishi hapo. Wanaishi hapo, imagine. Hakuna shule hapa. Hatuoni hata nyumba mabati peke yake. Kuna meli. So, mzuri za kula samaki na kusurvive kweli hapo peke yake? Yeah. Wengine wamezoea ugali na samaki, bali bila ugali bwana hizo uhai bwana. Kuna uhai hapo. Maisha usa, zamani. Maisha zamani, sasa unakumbuka wakati ya Yesu watu wanakula tu samaki. Lakini kulikuwa na matunda pia. Sasa matunda hakuna hii milima hii. Island bwana. Unaishi kwenye island ambayo jina tujui jina yake naitwaje. Ni island itakata kutupatia majina. Na ndio kwa siku moja tutapatia majina yote. Ndio ndio ile. Ni mabati bwana. Tumeona mabati ya kwanza basa. Ya kwanza kabisa. Wale mamiwa iko huko. Unaona ile nyumba iko chupa. Kuna Ile milingine au nini? Hiyo ni moto. Moto botia. Mili ndogo ndogo. Sasa mefika mwisho ya nini? Tunaondoka. Vipi na ngapi? Mwambie sende kwa hapa juu. Tunatembea karibu 1 km. Unaona vile 1 km karibu 5 km. Sio nani namna gani? 5 km kuanzia mpaka huko. Unajua ukitaka unataka kujipa moyo useme mingi. Sema kidogo. Unasema kidogo ndio tupate nguvu. Tunampa mwili pole kwanza ndio tuanze safari.
Paka shati inatolewa. Yuri narudi sasa na mazakazi sasa. We are back. From Chepkachim. Chepkachim heading to Chakwet. Na mazee, we have been tired and we don't know how will it be when we are going to sleep tonight. Definitely later we are going to sleep at Chakwet. Marich or? Marich. Or Kaino. Or Kaino. We are yet, we walked for let's say 30 minutes from where we had our function. Now we are relaxing at the port, back to Chakwet. We are going to retire. Yangu imeisha. This side. Kwani hapa ni kama mbwa na nyenye. Ana yero no yero kitelefone na yeye. I saw you in your room, put your man on K. I saw you in your room, rolling on K. I saw you in your room, put your man on K. I saw you.